hawa wazee kweli tutaweza kukutana na wao. Lakini leo nimefurahi kwa sababu kumbe ni mababa zangu tu ndio hawa wako hapa na sisi. Kwa hivyo hiyo maneno tulikuwa tunaonyeshwa ni kama nyinyi mko mbali, leo nimeona mko karibu sana. Na nyinyi ni wazee kama wale wazee ambaye tumekuwa tukiongea na wao. Na tunataka kusema hawa wazee kweli tutaweza kukutana na wao. Lakini leo nimefurahi kwa sababu kumbe ni mababa zangu tu ndio hawa wako hapa na sisi. Kwa hivyo hiyo maneno tulikuwa tunaonyeshwa ni kama nyinyi mko mbali, leo nimeona mko karibu sana. Na nyinyi ni wazee kama wale wazee ambaye tumekuwa tukiongea na wao. Na tunataka kusema either tukiongea na brokers ama na watu ambayo sio wazee. Kuanzia leo mimi officially nimejua ni kina nani ninatakikana nikae na wao. Na ninataka kushukuru mtukufu rais kwa sababu kitu moja, yeye alipoingia kiti 2013 akaweka anti-FGM board. Yeye ndiye aliweka anti-FGM board. Alipotuingia hivi kwa kiti akakumbuka na akaweza kuchukua ile sheria ambayo ilipitishwa bunge na akasema anti-FGM board iwekwe ili wasichana wa hii inchi waache kukeketwa. Kwa sababu rais wetu anapenda sana watoto na anapenda sana wamama. Mnajua ya kwamba rais wetu amepea wamama kazi kubwa kubwa. Hata mliona juzi nani wanaongoza sahi ministry kubwa kubwa? Defense, energy, public service pamoja na social. Kwanza sisi CS wetu ameongezewa majukumu mingi zaidi. Sahi ako na 4 PSS chini yake, 3 CSS chini yake, machair wa maboard, sisi CEOs tuko kama sahi CEOs wa 8 chini ya CS wetu ambaye ni mama, eh? Kwa hivyo mnaona kwamba rais ako na a lot of confidence kwa kazi ya wamama. Ambaye ako miaka 15 leo, miaka 10 ijayo atakuwa miaka 25. Na huyo msichana atahitajika awe amesoma, amemaliza degree na ameweza kuwa msichana ambaye anaweza chunga jamii. Kwa hivyo rais wetu akatupea anti-FGM board 2013. Alafu 2019 rais akaenda Canada. Akaenda akaambiwa Kenya wasichana bado wanaendelea kukeketwa. Wewe ukiwa rais utafanya aje? Akasema mimi nimepeana miaka 2 peke yake. Kufika 2022 ukeketaji Kenya itakuwa 0. Na akakuja akatuita sisi State House. Na tukaenda huko. Tunaweza kuwa hatukuchukua the right elders from Korea. Lakini leo tuko hapa na nyinyi. Bado State House iko na bado rais hako. Kwa hivyo Madam Chair hako hapa na yeye ndio kiongozi wetu. Wakati wazee wa Samburu walisema wanataka rais, rais akafika Samburu. Kwa hivyo sioni kama Kuria ni mbali, hata Kuria ni hapa tu. Kwanza Kuria sasa kwa sababu tuko na neighbors wetu na kuna Wakuria wako Tanzania, Madam Suluhu naye atalete Suluhu na tutakuwa na yeye. Wakati rais atakuja hapa naye Madam Across, Madam akuje na yeye aambie wale wazee wa huko hiyo maneno tumemaliza na rais wetu aseme yeye amemaliza upande hii, si ndio wazee? Kwa hivyo hakuna, sisi tunawaheshimu sana na tunataka kuwaletea message ya rais. Sisi rais aliporudi kutoka Canada alituita na akasema endeni mfanye kazi na wazee. Hivyo ndiye alituambia, muende mfanye kazi na nani? Kwa sababu Waswahili walisema mahali wazee wako hapa haribiki ne? Kwa kila community kwamba FGM imeisha itai. Kuna mzee anapeana orders kwake na isikiki? Wazee, si nyinyi ndio wenye kusema? Si ndio? Mukisema hii boma sitaki
msichana apitie ukeketaji, si inakuwa hivyo? Si inakuwa hivyo? Kwa hivyo sisi tunawasikiza nyinyi wazee. Na sisi tumetumwa na mtukufu rais. Kwa hivyo siku ya leo, kwa sababu hii maneno itamfikia leo leo, akisikia hata wazee wa Kuria wamefuata maneno ambayo yeye amesema, atafurahi sana. Wasamburu wamemaliza. Wamarakwet wamemaliza. Waborana wamemaliza. Wamasai tumeongea na wazee. Chairperson nako hapa, wazee wamesema tuende kwao sasa wafanye declaration yao. Wazee wa Masai wao na wao wamalize. Wazee wa Kuria ndio hawa wako barabarani wanafanya consensus leo, alafu waende milimani, alafu tukue na declaration. Kwa hivyo sisi report yetu ambayo inaenda next month, kwa sababu rais alituambia hiyo siku kila miezi sita lazima tuandike report kwake kumwambia kazi tumefikisha wapi. Kwa hivyo sahi hii report ya Kuria iko kwa report ya rais ya mwezi wa 11. Kwa hivyo mjue si hapa hatuko mchezo. Hapa tuko kazi ambayo iko na directive ya president wa Kenya. Tanzania, Ethiopia, Somalia na Uganda wanataka kusign cross border action plan, ambayo ni action plan ya ku end FGM across the borders. That is the border of Kenya and Tanzania, Kenya and Somalia, Kenya and Uganda, Kenya and Ethiopia. Hizo borders zote, in the next few weeks, the ministers of the region will be signing the cross border action plan. Ili sasa hiyo action plan tuweze kuimplement na tuhakikisha ya kwamba hakuna mtoto atatoka Kuria aende Tanzania, na hakuna mtoto wa Tanzania atatoka Tanzania akuje Kenya, kwa sababu kwa border tutakuwa tumesha funga hiyo maneno. Na mnaona DCC yako hapa, ma DCC wetu wako hapa. Ministry of Interior sasa iko katika multi-agency technical team ya kuenda FGM, kwa sababu tulipoenda kule rais alipeana directive 10 ministries, departments and agencies. Sasa hii sio kazi ya anti-FGM board peke yake. Anti-FGM board kazi yetu ni coordination. Kazi yetu ni kufika mashinani. Lakini tuko na Interior, kazi yao ni kuimplement the law. Tuko na DPP, kazi yake ni kuchukua hiyo kesi apeleke kotini. Ministry of Education kuhakikisha wasichana wako shule. Ministry of Health kuhakikisha hakuna sipitali inafanya ukeketaji ya mtoto msichana. Ministry of Social Protection na Children, hiyo ni mambo ya children, kwa sababu sasa children officers wako under our minister sasa. Sisi tuko under one roof. Children, anti-FGM board na wengine, sasa we are under one roof. Then we have also the regional, ministry regional, ambayo ina deal na cross border. Hata ni part of that team. Kwa hivyo sisi ni team kubwa, tumetengenezwa team kubwa. Mzee wetu alisema ya kwamba tukimaliza ukeketaji kazi yetu itaisha. Mimi nimeambia Wamasai miaka mingi, kwa sababu nimekuwa kwa hii campaign kwa muda. Kila wakati nikienda kwa community na ninataka kusema hata leo, mtufute kazi. Malizeni FGM, kazi yetu ishe. Tena na malizeni FGM, sisi kazi yetu ibaki kumenta wasichana wetu. Yes. Na kumenta vijana wetu. Wacha tutumie pesa kufanyia kazi nyingine. Lakini sio kazi ya ama mnatakaje wazee? Sieni pesa itumike kwa kazi ingine? Hata iende kwa economic empowerment. Eni muweze kuwa economically empowered. Kuliko tushinde tukisema FGM, FGM. FGM inaumiza. Inaumiza watoto. Inaumiza wamama. Mimi nikiwa ninasimama hapa nataka kusema inaumiza. Wazee wetu tunataka kuwashukuru, kwa sababu mumekuja kukaa meza moja na serikali na partners wetu. Tunataka kuwashukuru sana ADRA, especially Mary. Mary, tunataka kukushukuru. Umekuwa kwa hii maboma kila wakati. Kina Susan, kina Victor, all these people, kina mama pale, maendeleo ya wanawake, the directors, the chiefs. Yani mumefanya kazi mingi. This is, tunataka kuwashukuru. Ile kazi imefanyika, hii Kuria ni kazi mingi sana. Na mnaona, wenye wanakuja kumaliza ni nani? Ni nani? Wazewe? Mababa zetu. Tunawaheshimu sana na tunasema asanteni
kwa sababu hiyo generation inakuja watakuwa free from female genital mutilation. Ndiyo nikisimama niwe na majibu ya kuambia ni hivi. Na nikiwa mwenyekiti, yale nimesikia mumesema. Mumesema kwamba munataka kuwezeshwa kwa haraka kwenda kwa mlima. Ni ukweli? Na tunajua nyinyi muko na tumbo, na tunajua nyinyi mna kiu, mnataka maji, na tunajua nyinyi mna familia. Kwa hivyo jukumu letu tukiwa FGM board, tukiwa serikali, tukiwa partners wetu hapa, ni tuweke vichwa yetu kwa pamoja. Kwa pamoja tuwezeshe hawa wazee vile walivyo waende kwa mlima ili hii kasi ituondokee.